Alisikika mlevi mmoja akisema, imani ni bora kuliko dini. Palipo na herufi tatu za GSM, ndipo palipo na shangwe za wananchi. Wananchi oye, mnastahili gwaridi la heshima ndugu zangu. Na ikiwezekana likafanyike uwanja wa Mo Simba Arena, itapendeza zaidi. Kama mkaguzi wa gwaridi hilo akiwa tajiri kijana, Mo Dewji. Yanga bingwa. Ni vipi nitalitaja jina la Yanga pasipo kulitaja jina la GSM? Ni vipi nitayasema mafanikio ya Yanga bila kulitaja jina la engineer House Sayed? Ni vipi nitayataja mapinduzi ya idara ya habari pasipo kulitaja jina la Ali Shaban Kamwe, mwili mdogo akili kubwa? Inauma, eh? Itazama ile full squad ya Yanga, mabingwa wa nchi kuanzia kocha Gamondi, benchi lake la ufundi na vijana wake. Ni watu waliokunywa maji ya bendera ya wananchi. Mimi hupenda kuwaita wafia timu. Hongereni sana makamanda. Wanaobeza ubingwa wenu waambie wakae chini watulize ubongo bwana. Kisha wajiulize kwenye timu yao wana kiongozi kama engineer. Wajiulize kama wana wachezaji wenye talent kubwa kama Aziz Ki, Khalid Aucho, Diara, Mudathiri, Ibrahim Baka, Maxi na Pacome. Kama jibu ni hapana, basi ubingwa wa wananchi ikawe darasa huru kwenu. Pacome Zouzoua. Zouzoua Pacome katika nafasi Stefan! Komasava! Assalamu alaikum! Namaste! Hello Mr. Hat-trick, Aziz Ki the magician. Uswahili ni kwetu tunamuita ufunguo malaya. Achana na wale wa Sinza Riverside na Temeke ambao ufunguo zipo na pochi za watu. Huyu ni Master Key ambaye msimu mzima alikuwa anafungua kila lango la mpinzani. Hata walipoamua kutumia ulinzi shirikishi, bado mwanaume alifungua hata kwa mipira ya kutenga. Fungua. Hey, Mudathiri Yahya Abbas, the king of Chamazi. Mudathiri Yahya Abbas. Wananchi walimpa imani akawaonyesha uwezo. Sinasikia alipiga sana simu zake amkutaka kuzipokea. Sasa ni nani alaumiwe kati ya aliyetupa dhahabu gizani akiamini ni jiwe, au yule aliyokuta dhahabu na kuipa thamani kisha akagiza kahawa kwa Mpemba? Afande Ibrahim Baka na Dickson Job, BBD. Wao walikuwa ni walinzi wa zamu. Kila walipofika kwenye uwanja wa mapambano, walihakikisha Diara anatoka salama na points tatu zinabaki Jangwani. Kuhusu Maxi Mpia Nzengeli na Profesa Pacome, wao kumbukumbu zao za kudumu zinapatikana kwenye bango la 5G lililopo Msimbazi Kariakoo. Hilo lilikuwa ni shambulizi la aibu lililotoa taswira nzima ya msimu kwa sisi wapenda soka. Kwa lile tukio tuliamini Yanga na kwenda kutetea ubingwa wake. Yao. Yeah. Simba jeshi. Yeah, shuya shuya. Asante. Ilihitajika miujizi ya mwana malenga kuamini Yao Yao. Jeshi ni ulinzi wa pembeni bwana, kutokana na uwezo wake wa kupanda na kushuka. Yule mwanaume ni hatari wanangu. Anafanya kazi mbili kwa wakati mmoja na anatimiza majukumu yake kwa 100% ndani ya dakika tu. Vipi, bado mna wasiwasi na ubingwa wa wananchi? Kuhusu Master Gamond, hii ni hadithi isiyoisha utamu. Ni kama zile hadithi za simba, sungura na fisi. Sasa hapo kazi kwenu kumjua yupi sungura na yupi fisi. Mwanzo wa ligi, wengi waliamini Gamond anatembelea upepo wa Profesa Nabi, lakini Master J hakupoteza hata dakika moja kusikiliza maneno yao. Yeye aliamini katika taaluma yake na mdogo mdogo akawafunga midomo. Hata jina la Master Jisi wamempa wao bwana, ila watu. Engineer, soma yu, Helsi Sayed, Florentino Perezi wa Bongo. Alivyotua Jangwani walisema fundi ujenzi na mpira wapi na wapi. Hawakujua mpira ni sayansi bwana. Sayansi ambayo nje ya uwekezaji mkubwa wa kifedha, inahitaji kiongozi mwenye maarifa mengi, mikakati endelevu na mwenye uwezo wa kuwaza nje ya box. Hapa wananchi wamepata mtu wa maana kabisa. Hongereni sana wananchi.
Hongereni sana mabingwa wa taifa letu back to back misimu mitatu mfululizo. Mimi Jeff Ramso, baba yangu alinitaka sana nisimulie haya kuhusu Yanga Sports Club. Mwandishi bingwa Emmanuel akasema hata yeye ni mwananchi wa taifa hili. Kwa nini asiandike haya yote kwa maslahi mapana ya taifa? Majirani wasione aibu. Waambieni wavae miwani wasione gere. Waambieni hili ni somo rahisi sana kwenu, lisilohitaji hata tuition. Na wakaribie kwenye darasa huru. Mimi niko zangu jangwani hapa. Bado na kunywa zangu supu ya nyama ya simba na zile chapati tano. Mbele daima, nyuma ni mwiko yake. Mabingwa kihistoria.